Hello. Habari yako ndugu? Mzuri. Mimi naitwa Samson. Samson, sema baba. Niko hapa hii hospitali ya Mbagathi. Mbagathi? Niko na tatizo fulani ya kidney. Sasa madaktari wamenipima. Wakaniambia compatibility yangu. Wamenipea watu wawili ambao unaweza kusaidia na hii kidney. Mmoja amekuwa mteja, mwingine ndo nimekupata wewe. Unisaidie na kidney moja, sababu hiyo yako na yangu ndo wanasema zinaingiliana. Mimi hata sijui naitwa nani, lakini wamesema nikuongeleshe vizuri. Ndio nakuongelesha kama unaweza nisaidia. Juu kila mtu ana kidney mbili, kama unaweza nipea moja, ubaki na hiyo moja. Tutaelewana hata malipo ndugu. Sijui unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu. Tafadhali naomba unisaidie. Mimi niko mbali kiasi, lakini sasa akiwa ni wazo kama hilo, unajua si kitu ya kuchukua tu na unaendelea kufanya. Lazima ningetaka kuhakikisha kama ni ukweli. Unajua kuna watu wengine wanapiga simu kucheza. Naelewa, ndio maana nimekupigia simu ukakueleza mahali niko. Kama unaweza taka kufika, ama kama labda utataka labda kama ni malipo nijue, ni kama tutaongea na familia tukuachie kitu. Sasa kwa nini ulipe? Kwa nini mimi nililipwa na Mungu? Nililipa, Mungu akanipatia. Asante. Kama utanipea hivyo kikristo nitashukuru zaidi. Mimi akiwa Yehova akunipatia hivyo. Na kwa nini niuze na ni mali ya Mungu hii? Uko wapi ndugu? Niko mbali kiasi. Labda nikirudi Nairobi. Na ndapiga. Angalia, inatakana haraka kwa sababu si unajua mambo haya nini. Kwa hivyo ni kama utaweza fika Nairobi by Saturday itakuwa imenisaidia. By Saturday? Haya. Unaweza nitasave hii namba. Unaitwa nani? Mimi. Mimi naitwa Samson, nimekuambia. Samson. Alafu pia niko na tatizo ya nini hii liver. Unaweza pia liver kama inawezekana, yani wamesema tu ni, lakini liver hiyo hata itolewi yote, ni kanyama kadogo kanafiksiwa kwa hiyo shimo yangu. Hiyo unaweza nisaidia? Sasa wewe na yeye, kwani unataka mimi parts zangu zote? Ni hiyo liver na hiyo kidney, kwa sababu nikisema mambo ya nini haya ya hii mapafu haitaweza, kwa sababu mapafu unless labda nisafishwe nikwe damu yangu. Hata basi tutaongea basi. Kwanza hiyo ni wazo kubwa sana, labda mtu kwanza akae chini na mama. Kwa hivyo ndakaa chini alafu ndaku call back. Hata by the way hapo kwa mama umeongea, kwa sababu pia anahitaji mbegu. Kama unaweza chukulua mbegu zako hivi niekewe. Naitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha. Ndio nina huu jamaa. Lakini wewe ni Mkristo. Siwezi uza baba. Hata nikiwa na mashida, niko na mashida lakini siwezi uza. Afadhali nikwambie Yehova alinipatia hizi vitu bure bana. Bora niuze. Tuko mbele pamoja.